unafaa ulipe hizi pesa za wenyewe za Shairok. So ukikosa hii pesa na umefunga kazi, unakopa Shairok nyingine au unalipa interest ya huku, ukijua ukifungua kazi utalipa huyu. So inafika time ya kulipa huyu na hii hujafungua kazi, so unakopa kwingine. So ikawa inaenda tu round hivi. So madeni ikakuwa ni mingi. Ikafika mahali nikasema sasa imezidi. So hapo ndio nilifikiri niliweka kitu kwa Facebook na nikasema nimefika tu mwisho. So hiyo siku nikawa nimeamua kujinyonga. Na kila kinadaiwa 300,000. Other than hizo 300,000, kuna zingine ndogo ndogo. Yeah. So almost half a million. So almost half a million, na haujahesabu pesa ya bank wanadai over 300,000. More than half a million. Yeah, na sina stock. Na mzee ashikisi. Hata hapatikani. Na deni ilikuwa ni yake. Deni ilikuwa ni yake. Na mimi hata sikutumia hiyo pesa by the way. When we get married, we all envision a happily ever after. But this is not the case for our next guest, who is Irene. Irene met this man and hoped that they would build a family together. But what happened next is this man lied to her constantly and then left her. He has been missing for 1 year and left her with 600,000 in debts. So now she's struggling to try and feed her kids. She has 4 children. She has house rent, she has food, she has school fees. So we are urging you to kindly stand with her as we bring this story, help her and support her get back on her feet. Well, karibu sana to my story. My name is Yvonne Kawera. Kwa majina unaitwa nani? Okay, naitwa Irene Kongo. Naishi hapa Vijueni, Mombasa sasa. But kwetu home ni Kirinyaga, mahali kunaitwa Kianyaga. Ya nimesomea Rwambiti secondary mpaka form 4. And then nimefanya computer courses. Ndio sasa nikakuja Mombasa na fanya biashara. Okay. Yeah. So Mombasa biashara gani unafanya? Okay, na ideal na mbao, huwa nauza mbao. Hiyo ndio biashara nimekuwa nikifanya, but ni kwa sasa. Nilikuwa nikiuza mitumba. So wakati wa COVID ilipofungwa ndio niliingia kwa hii biashara ya mbao. Yeah. Hapa ndipo uliolewa, hapa ndipo ulipata watoto? Okay, niliolewa huko Kirinyaga. Nikapata watoto 2. Ndoa ikaisha. So nikakuja Mombasa na hao watoto 2. So after hapo ndio tulipatana na hao baba watoto wengine hao 2 wadogo. Yeah. Mlipatana wapi? Alikuwa mtu wa aina gani? Kwa sababu ndo sasa mashida zilianza pia. Yeah, tulipatana. Okay, nilikuwa nafanya kazi kwa M-Pesa. So na yeye alikuwa akiuza credit. So tulipatana kwa hizo shughuli zake za kuleta credit kwa duka. Hapo ndio tulijuana. Tukakuwa na mahusiano mpaka ikafikiria kuoana. So nikitoka pale kwa ile duka ya M-Pesa, alininunulia duka yangu ya M-Pesa pia. So nilipotoka pale nilienda kwa kazi yangu, nikajiajiri mpaka nikapata huyo mtoto sasa wa kwanza tulipopata na yeye. So ndio nikarudi nyumbani, nikawa nimeajiri mtu. But for sometimes pia nikauza ile duka wakati kulikuwa mahali duka yangu ilikuwa, kukawa kuna barabara itapitia hapo. So mimi nilikuja nikauza ile duka. Na yeye pia alikuwa kuna duka yake ya M-Pesa na bado ana deal na hiyo mambo ya credit. So tuseme shida zilianza kitambo hapo kwa duka yake. Okay, ilikuwa ni duka inafanya vizuri na commission yake ilikuwa tu juu pia. So ilikuwa na wafanyikazi 2. But sasa huyu kijana mmoja akakuja akapatana na wale watu wa wash. Yeah. So at first pesa yake ilienda wakati huyu jamaa alipeana hizi pesa kwa wale watu wa wash. Na ujue sasa huyu mama nilikuwa nimeuzia duka, alikuwa hajanilipa. Na juu pia alikuwa ni rafiki yetu. So pesa zake zilikuwa na vitu zake zikilala kwa duka hiyo ya mzee sasa, cause hizi zingine zilikuwa ni stalls. So hiyo siku ya kwenda kuoshwa, kijana alipeana pesa mpaka ya huyu mama ya kazi. So alichanganya ndio ikue nyingi. So yule mama initially akaisha hakunilipa ile pesa ya duka cause tulikatana. So tukasema acha iende hivyo. The next Monday mzee akaenda kazi. So wanauza huko ndani, so unaona huko kuna mahali ndani. So akitokezea barabarani kuja kubanki pesa zake. So nayo akakuwa ni victim wa duka ya M-Pesa ilikuwa inakuja kuibiwa na waizi wa bunduki. So stock yake pia iliendea hapo yote.
walipora M-Pesa na wakamuibia pia. Maisha ilianza kurudia chini hapo. So tukahama, amepigwa sasa. So akakoa kwa nyumba juu sasa haizi enda kazi. So hapo ndio alichukua loan ya kwanza. Atakalipa tu successfully, akachukua ya pili. So alipochukua ya kwanza ndio alinipia 50k, akaniambia sasa na mimi niangalie ile biashara nitafanya. So hapo ndio nilianza kufanya biashara ya mitumba. But sasa ilikuwa inafanya vizuri, but sasa unaona madeni, watu wamekopa hawalipi in time. So ndio sasa nikaona acha niingie kwa biashara ya mbao. So babangu anafanyanga hii kazi. Alipochukua hiyo loan ya pili, I think ya tatu ndio ilimlemea kulipa. So akachukua alitop up sasa hii yenye imemlemea kwa sasa. Alikuwa amebakisha 80,000. So akatop up akachukua 350. Wakakata ile 80 sijui na 20 ya kuprocess na nini, so wakabaki na 250. So hii 250 alikuja akanipatia 60,000, lakini ilikuwa ni pesa nilikuwa namdai. Alafu akaenda nyumbani hiyo mwezi wa 9. Alipoenda nyumbani nilikuwa najifungua hiyo mwezi wa 9. So hii siku nimeenda clinic, niko na mbao ziko mstuni zinakuja mara 2. So nilikuwa nimesema okay, nitakuja niuze hizi mbao before niende kujifungua alafu nifunge duka. But sasa naenda before zikuje. So sina mtu mwingine wa kuachia. Okay, niko na kijana wa kazi lakini singemwachia duka. So ikawa sasa nimwachie mzee. So nikamwachia, nikaenda hospitali nikajifungua. Kwa sasa ile siku ya kujifungua tunafaa kulipa deposit ya 20,000. Na hiyo asubuhi anasema hana. Yeah. So na mimi niko na customers niko na customer nilikuwa nadai 120,000. So nilimtuma kwa alikuwa nje hamjui. Nilimwambia tu nenda kwa mtu fulani, akampa, akakuja tukalipa deposit. Hata nilienda theater kuchelewa. Nikakuja nikaenda operation, tukafanya vizuri na nikarudi nyumbani. So after kurudi nyumbani, so ni yeye anaenda anafungua. By then nilikuwa na msichana wa kazi. So haikuwa ni tatizo kutoka aende kazi ya kuje jioni. So akafanya kazi hiyo September ikaisha, Oktoba. So hapo katikati okay, haniletei hesabu kama vile iko. So unafaa akienda akiuza aniletee hesabu nimeuza hizi pesa. But sasa anaenda akikuja ana kitabu, umeuza pesa ngapi, ananiambia hajui, hakumbuki. Na okay, naamka asubuhi napata mahali tunaweka pesa hakuna. Namuuliza pesa ziko wapi, ananiambia nilisahau kwa wallet. So babangu pia anafanya hii kazi na ananiletea mbao, so naye pia analipwa nusu. So akaniambia mimi mahali naona hii kazi sioni ikienda vile inafaa. Yeah, so na kijana wa kazi naye pia mara amefutwa kazi. Kwa sasa wakiuza yeye ananipigia simu. Ananiambia tuliuza hivi na hivi na hivi. Jana ilikuwa ni hivi, lakini customer wakikuja mara wanaongeleshwa vibaya. So customers wananipigia simu, wananiambia yule kijana umeacha pale dukani hatuelewani. So wengine hawajui kama mzee wangu so baba akaniambia mimi naona ni kama kazi inaharibika. So naomba tu rudi kazi. Sasa kidonda haijapona. Sasa itabidi tu nimerudi tu hivyo. Huyo mtoto ni mdogo ako na miezi 2 by 10. So nikarudi na yeye. So nikaanza kupigiwa simu na marafiki wengine wale kwa marafiki wake wengi ni marafiki wangu. So wananipigia wananiambia kuna nini mzee atumpati haleti credit. Mwambie mzee niletee pesa zangu. So mimi sielewi, so akikuja nikimuuliza so ananipeleka tu hivi. So mimi nimerudi kazi siku ya kwanza na siku ya pili, but nikirudi jioni nampata kwa nyumba, haendi kazi. So nikamuuliza shida iko wapi? Wakaniambia unajua uliniambia utarudi kazi na mimi sikuwa nimejitayarisha kurudi kazi. So stock haijakuja. So nikamwambia stock hata kama inatoka Nairobi kwani inachukua siku ngapi? Na bado ulikuwa ukienda kazi before pia. So sielewi ni kwa nini uende kazi. Na unajua sasa hii ili ni pesa ya loan sasa. So ameirudisha ya Oktoba na Novemba. So tuko December na imefika tarehe hiyo 15 anafaa kulipa na hajalipa. Na kwa mteja. So nimepigiwa simu sasa nimemuelezea. Nikakuja nikamwambia tufanye hivi. Ulikuwa umenunua shamba last year nyumbani. Sasa itabidi uende nyumbani uuze ile shamba. Alafu pesa ya kulipa. Pate pesa hii 60 tupate ulipe. Hii pesa itabaki urudi kazi. Alafu uko unalipa. Uende usaini sasa hizo forms wapunguze pesa kutoka 30 mpaka 15. Akaniambia na asset siwezi uza. Sasa nikamuuliza utafanya aje? Na hatuna pesa. Na juu sasa si shamba umegawiwa.
Ni shamba umenunua, utauza alafu tukipata pesa utanunua nyingine tu. Akakataa, but so mimi sijui anakataa kwa nini, but initially akakubali. Na akaenda. So akienda alienda nje terms Tuko tu sawa juu. Sasa mimi naona kuna vitu sielewi. At first kazi yangu imeenda, kazi yake imeenda, hana pesa. Hii license yangu ya duka iko bank. In case of anything sitaweza kufungua kazi. So akakuja akaenda. So this time round pia na ameuza TV. Yeah, ameuza TV. Akaenda nyumbani. So alipofika yeye landlord akasema sasa hii pesa ya rent imekuwa too much. January sasa inaisha. Akaniambia ndio nishafika home, tumepata mtu wa kununua shamba. Wewe tafuta mahali utatoa hii pesa. So nikatafuta mama mwenye alikuwa ametusimamia harusi. Nikampigia simu nikamuelezea, akaniambia okay, sasa hizi natoka kulipa school fees ya mtoto wangu, alikuwa anaenda university. But kuna mama najua anakopesha hii pesa ya Shylock na 20%. Nikamwambia nichukulie tu juu si pesa nitakaa nayo, nitalipa next week. So akanichukulia 30,000. So kunichukulia 30,000 nikakuja nikalipa nyumba. So hao watu wa Shylock wanakatanga interest before. So I think nilipa 26.5 kwa wamekata 4.5 na 15%. So kijana ameenda nyumbani, wamekosa kusikizana na babake. So hapa pameleta shida sasa. Sasa babake alipokataa kuuza shamba na yeye akatoroka. Na amezima simu. So hatumpati sasa. So mimi nikipiga nyumbani hayuko. Nikipiga hapatikani. Na sasa umeambia polisi maybe. So sasa hatujafika hapo. Ni kama siku 2-3 sasa hapatikani. So tulipokaa babake akasema mimi najua mtoto wake ako wapi, kwa hata nikiambiwa niende polisi siende. Mtu akaniadvise wewe enda tu report cause in case of anything wewe utakuwa first suspect. So na mimi nikaenda nikaripoti na guarantors wake pia wakaambiwa nao pia waende wa report. But sasa mmoja ni KDF. So alikuwa hayuko Kenya ya around. So mmoja naye akaenda akaripoti. So tukao tuko na hizo OB tukapeana pia nao wametuambia tu report, wapatie security team yao ndio waweze kumtafuta. So hapo March nafikiri mwisho ndiye alipiga simu. Alipiga simu March ya after KCP imetoka. Kwa sasa aliuliza mtoto alipata marks ngapi. Na anasema ako wapi? Sasa saa hiyo akwambia ako wapi? Hakwambii, wewe anakwambia yuko tu. But akwambia ako wapi na hapigi mtu mwingine simu. Akifungua hiyo simu ananipigia mimi peke yangu. So hapigi simu nyumbani, hapigi mtu mwingine. So babake akozileza mbona hapigi simu nyumbani? So after akipiga hiyo simu anakuuliza mnaendeleaje? Okay, niko kazi but hatujalipwa. Tutalipwa mwisho wa mwezi, around hapo tarehe 31 ama tarehe 2-3 nikilipwa nitatuma pesa. But imagine tangu aende sasa mwaka na sijaipata hata shilingi yake. Unasikianga from him? Yeah, okay, anakuambianga hajalipwa. So ikifika hiyo tarehe 2-3 hata piga simu tena, atapiga simu tarehe 29-30. Watoto wakiuliza babako. Watoto hiyo siku alienda aliwaambia ameenda kazi Nairobi. So hata huyu mwenye ameenda shule akimuuliza atakwambia babako Nairobi. Haongeangi nao. Haongei cause anakupigia simu usiku saa 6 watoto si wamelala. So ile pesa nimekopa 30,000, sasa mwezi mwingine umefika na pia sina hiyo pesa ya rent. So nimekopa zingine 20. So nimelipa rent, nimenunua food, so imefika 50. Na sasa huyu mama simwambii kwamba hii pesa nakopa yangu. So hawezi nikopea pesa mara mbili. So nimemwambia ni mama anataka. So amekopa 20 na juu si yangu hawezi mkopea na 15%, amepewa na 20. So hii ni 4,000. Hii nyingine ni 4,500. So hiyo ni 8,500 per month. Hebu niambie hapo kwa therapy ilienda vipi ikafikia huyo mtoto mdogo anahitaji therapy? So tuli notice hana nguvu ya kusimama. So ukisimamisha mtoto anakunja hiyo miguu. So wakati nilienda kwa friend of mine alikuwa kuna birthday na lakini ni daktari na ni lecturer kwa the campus. So yeye ndiye alinotice akaniambia huyu mtoto ako na shida. Okay, nilikuwa nimenotice but nikaipuzilia nikaona itakuja tu kuisha. So a friend of hers now ni mkubwa huko hiyo side ya anasimamia hizo hospitali za North Coast. So yeye ndiye alinituma Coast General. Akanituma kwa nutritionist. Tukaenda tukapata mtoto anahitaji special care cause sasa nimefika mahali nani imenilemea. Nimeanza kupatia mtoto fresh maziwa hii ya duka. Nayo pia sasa inamrudisha tu chini na mimi sijajua but weight yake sasa inaanza kurudi chini. So ndio nikarecomendiwa
nimrudishie ile maziwa ya nani. So unangangana tu, unanunua tu. Na hiyo mkebe anakunywa siku 3. So nilipomtoa hapo nutrition, nimeenda kwa therapy. So therapy nayo wameanza wamemwandikia therapy mara 2 kwa wiki. So naenda Monday, naenda Thursday, na nutrition naenda Wednesday. So nitafunga duka siku 3 niende. Although sasa nutrition nilikuwa naenda twice per month. So ni kuvuka na unalipa therapy per session ni 200. So per session ni 200. Ikawa sasa inaanza kunilemea. So hii time imefika kupeleka mtoto shule hao wengine wamefungua, huyu mwingine anafaa kuenda shule. In fact mtoto wangu alienda shule nafikiri akiwa the last. Aliripota akiwa wa mwisho, kwa mimi nilimpeleka mtoto hata nafikiri Mei. Unafaa ulipe hizi pesa za wenyewe za Shairok. So ukikosa hii pesa na umefunga kazi, unakopa Shairok nyingine. Au unalipa interest ya huku, ukijua ukifungua kazi utalipa huyu. So inafika time ya kulipa huyu na hii hujafungua kazi. So unakopa kwingine. So ikawa inaenda tu round hivi. So madeni ikakuwa ni mingi. Ikafika mahali nikasema sasa imezidi. So hapo ndio nilifikiri niliweka kitu kwa Facebook na nikasema nimefika tu mwisho. So hiyo siku nikawa nimeamua kujinyonga. Na sasa unajua nimejicommit pia, kuna wakati kitu wamekuwa too much, nimejicommit kulipa hii pesa daily 500 daily. Na mamangu naye pia alikuwa akilipa 1000 per week. Kwa sasa ilikuwa imefika mahali unaona tu msipolipa sitafanya kazi. Na pia unaangalianga stations zingine, kwa duka yangu iko mahali pazuri, iko na highway, kuna space na nalipa cheap pia. So ukiona tu hame uende ukatafute mlango mahali pengine pia unaona ita affect. Na sasa tumefika mahali sasa father in law amesema kijana wangu amepotea kwa muda mrefu. So na hii loan bado inaendelea kupile. Silikuwa imefika to 80. Sasa hizi bado anafikiri kwa above 300. Because interest ni kila mwezi. So akaniambia okay, wacha tutafute mtu anunue hii shamba. So wewe kuja nyumbani tuongee. Huyu mwenye kununua shamba ni daktari Nairobi. So akasema atapatikana end month ya November. So nayo sister yangu sasa akakufa hiyo mwezi. So tukawa tunaenda mazishi na juu ameolewa kwenye huko karibu na kwetu. So nilikuwa niende mazishi, after mazishi niende nyumbani. So tukaenda nyumbani tukaongea. So mimi waliniuliza ni pesa gani inakupea pressure sana. So nikamwambia hii 50k, hii 30 na 20 nilipieni cause hiyo ndio najua nilikuwa nimechukua ya kijana wao ya kulipa nyumba. So hii pesa ndio inanipea pressure sana. So mzee akasema ni sawa. Huyu daktari akaambiwa wewe ukirudi Nairobi mtumie 50,000. Alipe hiyo pesa. Father in law akaniambia juu kijana wangu hapatikani, mimi naomba uniachie huyu mtoto mkubwa. Huyu ako PP1 sasa hii. Kwa sasa hata maybe babake akisikia kwa nyumbani maybe atakuja. Nikamwambia huyu baba yake aliacha watoto Mombasa na alijua ameacha watoto. Kwa nini akuje nyumbani akisikia mtoto wako nyumbani lakini akuja na anajua aliacha watoto, hata si mtoto aliacha watoto. So mimi nikakataa kuacha mtoto. So nilivokataa kuacha mtoto na yeye akasema ile pesa isitumwe. So uko tu hapo sasa. Niko tu hapo tu. Wakati ulikuwa umepost kwa Facebook ukasema kwamba unataka kujitoa uhai, nani alisimama na wewe akakuzuia usiendelee na shughuli hiyo? So rafiki yangu huyu mwenye alinipea zile 35,000 zenye sijamlipa hata leo. So huyu mama aliniambia, okay, si wewe peke yako uko na shida. Aliniambia in fact andika madeni zenye unadaiwa na mimi niandike zangu tuone nani anadaiwa nyingi. So tukajaribu kuongea, akaniambia okay, watu ukaa. Okay, akaniambia ukisikia kama ni rent inakushinda, hamia kwangu. Njoo kwangu ukae, ujijenge, utarudi. Reason yako sana ya kushare history, unataka usaidizi wa aina gani kutoka kwa Wakenya? Okay, story yangu saizi mahali sasa nimefika, kimadeni zimekuwa mingi. In total uko na loans ngapi? Ni nyingi mama. Laki nadaiwa 300,000. Moja ni ya 10,000, ni ya 10%, moja ni ya 15% na moja ni ya 30%. Other than hizo 300,000, kuna zingine ndogo ndogo. Kuna huyu mama anadai 35 alinipea mtoto. Kuna huyu ameniandikia message sasa anadai 20,000 na iko na interest ya miezi 3. Hiyo ni 32 plus interest. So almost half a million.
So most of a million, na haujahesabu pesa ya bank wanadai over 300,000. More than half a million. Yeah, na sina stock. Na mzee ashiki simu. Hata hapatikani. Na deni ilikuwa ni yake. Deni ilikuwa ni yake. Na mimi hata sikutumia hiyo pesa by the way cause yeye alivyochukua alinilipa tu pesa zangu zenye alikuwa ametumia. Sasa saizi kama natazama hii story, unaweza mwambia message gani? Mahali popote mahali yuko saizi. Usiangalie kamera. Umpe message. Okay, mahali huko na ningemwambia watoto wake wanamhitaji. Tuko na shida, madeni zimekuwa mingi. So mahali yuko, okay, kama anaweza reach out atufikie cause umefika mahali mimi nafikia nimefika mwisho. Unaweza kubali kushare namba yako ya simu kwa yule Mkenya ambaye anakutazama na angependa kukusaidia kwa kidogo ama kwa kadri ya uwezo wake? Okay, namba yangu ni 0713 016575. Naleta jina Irene nani? Irene Karimi. Irene Karimi. Asante Irene kwa kutuambia hadithi yako na kukukaribisha nyumbani kwako. Matumaini yetu ni kwamba kutapatikana Mkenya ambaye ama wawili watasimama na wewe, wakusaidie ama wasimame na wewe na watoto wako. Ama pia school fees iko. Unakutegemea. Niko na mtoto high school, niko na grade 6, niko na PP1. Na huyu mtoto wa special needs. Na special needs pia anakunywa madawa, anaenda therapy. So saa zingine inafika hauna hata hiyo pesa ya kwenda therapy. So bado anateseka tu. Ako na miaka ngapi saizi? 1 month. 1 year 4 months. 1 year 4 months. Tuna hope kwamba utapata usaidizi na kwa kujiongea. Unajua kama mtu hawezi ongea tena mtu hawezi jua shida iko wapi. So ni vizuri umejiongea ili Wakenya wajue mali wanaweza plug in wakusaidie. Well, there you have it. That has been the story of Irene, and her only hope is to go back to the life she was living before all these debts and financial burdens crept in her life, forcing her to even consider suicide. Thank you so much for watching till the end of the show. Please reach out to her, encourage her, chip in where you can, and please help this lady wish to live for her children. Thank you so much for staying with us till the end of the show. Until next time, keep it Tuko.